Jambo yenu wa ndugu wapenzi, ni furaha kubwa kukuona jioni hii. Karibu kwa taarifa hii. Naibu waziri mkuu, waziri wa umuma Jean-Pierre Liaou, wakati wa mkutano wa ine wa baraza la mawaziri uliofanyika Ijumaa iliyopita, alizungumzia tatizo la utekelezaji wa sera ya kuimarisha uwezo wa ununuzi wa viongozi wa umuma, na wizara yake imefanya kuundwa kwa tume ya vyama vingi chini ya usimamizi ya waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka. Tatizo ya kutekeleza sera ya kuleta utulivu wa uwezo wa ununuzi wa viongozi wa umuma wa serikali ilishughulikiwa katika mawasiliano na Jean-Pierre Liaou, naibu waziri mkuu, waziri wa utumishi wa umuma, wakati wa mkutano wa ini wa baraza la mawaziri uliofanyika Ijumaa tarehe 5 Julai 2024. Akielezea juhudi zilizofanywa na serikali, alikumbuka masharti ya mkataba wa makabuliano uliotiwa saini mnamo Novemba tarehe ya 2, 2021, kati ya serikali na wawakilishi wa mashirika ya vyama vya wafanyikazi vya mawakala wa taaluma wa huduma za amani wa huduma za umuma wa serikali. Hali hii inazua mivutano mikali ya kijamii ndani ya utawala wa umuma na hatari ya kuvuruga kwa kiasi kikubwa amani ya kijamii. Ili kufanya hivyo, wizara wa utumishi wa umuma chini ya usimamizi wa waziri mkuu imefanya uanzishwaji wa tume ya uongozi wa vyama vingi vya kiufundi. Lamuka, jukwaa la kisiasa wa Martin Fayulu, anapinga hukumu ya kifo iliyotolewa kwa askari wa FRDC waliokimbia mustari wa mbele ya adui wa M23, huko akilaani kwa kitendo hiki cha askari fulani. Prince Epenge, msemaji wa kisiasa wa Lamuka, anaoji njia zinazohitajika na zile zinazotolewa kwa jeshi ili kubadiliana na adui kikweli. Huku wakilaani kitendo hiki cha baadhi ya askari wa FRDC, muungano wa Lamuka nao unapinga adhabu ya kifo inayotolewa kwa watu awa waliovalia sare. Prince Epenge, msemaji wa Lamuka upinzani wa Martin Fayulu, unaoji kabisa sera ya usalama ya nchi, anapooji njia zinazotolewa kwa askari yao ili kukabiliana na adui kikweli. Kwa upande huu wa upinzani, mkataba iliyotia saini kati ya DRC na Uganda na kusababisha operesheni ya pamoja ya kijeshi kati ya FRDC na UPDF kupambana na ADF ilikuwa ni makosa zaidi sana, kwani Uganda iyo iyo inaunga mkono M23 kijeshi na kiufundi. Anajuta M23 kijeshi na kiufundi. Ijumaa tarehe 5 Julai, wanajeshi watatu wa jeshi la Kongo walipata hukumu ya kifo kwa kuwakimbia adui, mauaji, jaribio la mauaji, uhalifu dhidi ya ubinadamu na utekelezaji wa risasi wakati wa kesi ya wazi ya askari 20 waliofunguliwa mashtaka na mahakama ya kijeshi ya Butembo kwa makosa mbalimbali. Jumamosi hii tarehe 5, ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi katika mahakama ya Ngome ya kijeshi ya Butembo huko Kivu Kaskazini iliomba hukumu ya kifo dhidi ya askari 22 pia waliokuwa kizimbani. Hatima yao itajulikana Jumatatu tarehe 8 Julai 2024, inabainisha mahakama ya kijeshi iliyotajwa. Wazi wa miundombinu na kazi za umuma Alexis Gisaro alizindua Jumatano tarehe 3 Julai 2024 huko Kananga katika jimbo la Kasai Central, kati ya ujenzi wa barabara ya Kananga Kalamba Mbuji ya kilomita 230 na kuahidi idadi ya watu kwamba mara hii muradi huyu itafanyika.
Matokeo ya ushirikiano wa Sino-Congo inazala matunda. Sherehe ya uzinduzi wa barabara ya Kananga Kalamba Mbuji yenye urefu wa kilomita 230 imefanywa Jumatano hii, Jumatano tarehe 3 Julai 2024 na waziri wa miundombinu na kazi za umma Alexis Gisaro, ikiwa ni sehemu ya kuzindua upya mpango wa Sino-Congo. Lango la kuingilia eneo la Matamba lililoko kilomita 20 kutoka Kananga lilitumika kama mfumo wa shughuli hii iliyoanza kwa kukaribishwa na gavana wa Kasai Central Joseph Moise Kampulu. Barabara hii yenye urefu wa zaidi ya kilomita 200 itahudumia wananchi, tena itakuwa maendeleo ya inchi. Waziri Gisaro aliahidi kuwa mara hii itafanikiwa. Sasa wakazi wakati huyu kujiamini. Barabara hii itaunganishwa na barabara ya taifa namba 1 na itasaidia wakazi wa Kasai Central trafiki uhu na ya amani. Habari ya mwisho, Jimmy Mpezo wa chama cha siasa cha ACP cha Jean Tiningobila alituma barua kwa waziri mkuu Judith Suminwa na kwa rais wa jamhuri Felix Tshisekedi kuwataka waweze kuipa sini njia ya kuandaa upya uchaguzi wa wabunge na wa majimbo uliofutwa Januari huko Yakoma katika jimbo la Ubangi Kaskazini na Masimanimba katika jimbo la Kwilu. Tangu Januari wa mwaka huu, mahakama ya kikatiba na tume huru ya kitaifa ya uchaguzi seni zilifuta uchaguzi wa wabunge wa kitaifa na wa majimbo huko Yakoma katika jimbo la Ubangi Kaskazini na huko Masimanimba katika jimbo la Kwilu kwa sababu za udanganyifu na rushwa katika uchaguzi. Hadi hivi sasa seni bado haijapanga kupanga upya chaguzi hizi. Seni inasema aina makuta ya kuandaa upya uchaguzi uko Yakoma na Masimanimba. Mubunge Jimmy Mpezo wa chama cha siasa cha ACP cha Jean Tiningobila alituma barua kwa waziri mkuu Judith Suminwa na rais wa jamhuri Felix Tshisekedi kuwataka waweze kuipa seni mbinu za kuandaa upya uchaguzi katika maeneo haya ya nchi. Ndio mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Asante kwa kuifuata.